ukipeleka dem date alafu aitishe vitu mingi kuliko hiyo pesa uko nayo utafanyaje? Mimi ndamwacha hapo na mimi nijitoa. Kama ndakuwa kidogo mimi ndalipa yangu. Hiyo nyingine atajipanga. Hii ni Voice of the Streets. Niko na maswali tatu, ni random questions. Acha nikuulize ya kwanza. Ukipeleka dem date alafu aitishe vitu expensive than your budget, alafu bill ikue kubwa, utafanya nini? Sasa kama ni mimi, juu mimi najielewa mimi ni asola. Sasa si mimi namwachanisha tu hapo. Hautalipa bill yake ama yako? Siita ina depend vile tutakuwa tumeelewana. Ja hata anajua pia mimi natafuta. Mambo? Boa. Jina? Jeff. Ukipeleka dem date alafu aitishe vitu mingi kuliko hiyo pesa uko nayo utafanyaje? Ai, sina mwachanisha hapo. Inafaa tambue dozi msako nazo ndio anze kuodo vitu anaitisha. Unaona? So unamtoka. Mimi namnawa tu. Namnawa kipetero, mimi namwacha hapo, nenda zangu. Kipetero kiasi. Na wewe? Itabidi tu ameelewa bana juu sasa hii yenyewe sasa ni kubada. Kuna deform bana. Ataelewa tu, anielewe. So, lazima acheze na budget yako. Bana, mali mfuko inafika tu hapa kubali. Na hayo tadu. Vetu msa amesema, kwa natoka makejani katusha piga budget. Tunafika kan chips, kama ni maragwe mchele sawa. Supucha hapo ndo hiyo. Asiposikizana tuwezi toka. Akiongezea budget unamtoka. Akiongezea budget, kako na doza kuongezea saa. Lakini kan tegemea mfuko yangu na muongeze nyayi wizi. Clean, ukipeleka dem date, alafu aitishe vitu expensive kuliko budget yako, utafanyaje? Nikipeleka dem date, aitishe vitu expensive kuliko my budget. Obvious hapo. Siwezi sema, like, juu sasa hizo vitu siko kwa in high budget, and I'm not even quality to kulipa hizo pesa zote. So hapo itabidi nimelipa zangu na nimejikata. So unamtoka? Itabidi nimemtoka juu saa hapo hakuna venye ninaweza jisaidia. Ajipange. Itabidi ajipange, lakini sasa juu ni mamanzi yako. Lakini sioni otherwise, lakini nikibidi tu kujikata. Naitwa Boniface Mokaya Manwa. Boniface, umepeleka dem date, alafu anaitisha vitu expensive kushinda budget uko nayo, utafanyaje? Sasa itabidi tu kitu ya kwanza nitamuuliza as in ex wake walikuanga wana date aje, as in hizo vitu expensive yeye baba yake anaweza mpea ama mama yake ama familia yao inaweza kumpea hizo mahitaji mimi ananiomba. Juu hawezi niambia anataka tuseme keki ya 2000 na sina. Sasa inabidi kama niko na 50 tunaenda tunakula chafua. Maisha bado nikipata dough kama ni msichana understanding tutakula kulingana na ile pesa yenye niko na. Lakini sitaanza juu siwezi jifinyilia kimaisha. Yeye for example nikopesha marafiki niende kumbaia kitu expensive yenye mimi mwenyewe hata sina. Nimbaia hata kiatu 2000 mimi mwenyewe nafaa kiatu ya 200. Hiyo ni ngumu bro. Ukipeleka dem date alafu aitishe vitu expensive kushinda budget yako utafanyaje? Si unawambia tu na unamlenga unaenda zako. Unachana na yeye kama anaitisha vitu una unamwambia wewe una afu unajitoa kama hataki kana zataka baki kaa hataki aende. Okay, Kelvin, ukipeleka dem date alafu aitisha vitu expensive kuliko budget uko nayo utafanyaje? Venye naweza fanya? Sini kumkataza akizidi na mtoka ama. So kaa sha kula already? Kaa sha kula. Ama sha tumia. Naona pesa? Hapo ni normal. Hakuna vinyo unaweza fanya ni kujikaza tu. So unajitoa? Unajitoa, Jina? Fila. Fila? Yeah. Ukipelekwa date na mwanaume, alafu uitishe vitu expensive kuliko budget yake, wewe utafanya aje? Ati akifanya aje? Like, umeitisha vitu, alafu umerealize ana pesa ya kutosha, utafanya aje? Sintapunguza. Na kama usha kula, maybe, ama usha tumia?
itabidi nimemsaidia kulipa. Okay, umepelekwa date na mwanaume. Alafu unafika hapo umeitisha vitu ya pesa mingi kushinda hiyo budget yako nayo. Utafanya aje wewe? So itabidi tu amenibaya June nimeitisha. Ama atabai kulingana na mfuko yake penye imefikia. Wewe utafanya aje? Mimi ndamwambia abai tu kulingana na mfuko yake vile amefikia. Na wewe utafanya aje? Mimi nitamwambia kama kuna pesa kidogo nirudishe ze, alafu anipe nichukue za pesa yako nazo. So hakuna mwenye anataka hapa hata kuongezea pesa yake? Ai, siwezi ongezea juu alikuwa ameni promise anakuja kunibaiia. Wewe huwezi ongezea pesa yako? Ah, pesa yangu siongezei. Lakini kama ni mpulea na kama ni mpulea na mforce anunue juu sina haja na yeye. Eh, lakini kama mwenye niko serious na yeye hata naweza mumhurumia hata ikae tu. Eh. Wewe unaweza ongezea? He, kama nampenda nitaongezea. So pesa yako ni yako lakini ya mwanaume ni yenu wote. Eh, pesa yangu ni yangu, ya mwanaume ni ya ni yetu wote. Pesa yako ni yako, ya mwanaume ni yenu. Eh, yangu ni yangu, ya mwanaume ni yetu sisi wote. Eh, yangu ni yangu, ya mwanaume ni yetu sisi wote tu share. So yako ni ya kufanya kazi gani? Yangu tu kama sijoleka yangu ni ya kujifanyia tu mahitaji yangu. Na zinginezo kusaidiana kwetu. Yangu ni ya kujisaidia vile nataka mahitaji mingi vile kawaida wasichana uko na mahitaji mingi. Sasa hakuna haja nimpe gharama ya kununua vitu mingi na tunafaa tununue tena vitu zingine. Yangu pia ni ya kujirembesha na ya kusaidia wazazi wangu. Sawa, asanteni sana. Mambo? Poa sana. Jina? Naitwa Boni. Boni? Yeah. Ukipeleka dem? Yeah. Date, alafu aitishe vitu expensive kuliko hiyo pesa uko nayo, utafanya aje? Ai, sasa mimi ndo nampeleka date, lazima nipange place yetu naenda. Hiyo lazima nijue kunaendanga. So sidhani kama inaweza happen. Labda akisuggest place. Hiyo place lazima ulengelenge Ngunjiri kwanza. Eh. Na situation kaa hiyo ikitokea. Happen. Asa hapo hivyo si fuliza inacheza kaa eh, najua tu. Eh. Ufai kuchoma rada na by the way. Na pia ina depend demu gani huyo. Eh. Chukua demu mwenye ameiva. So unaweza cheza kaa wewe unaweza fuliza. Lakini kuna wengine anachoma picha. Na itabidi tu aelewe situation venye vitu iko. Eh, kwa ground tunamchapia tu real venye iko. Eh, inakuanga hivyo tu. Zee, nataka kukuuliza, ukipeleka dem date, alafu waitishe vitu expensive kuliko budget yako, utafanya nini? Mimi? Asi mimi ndamuacha hapo na mimi njitoa. Sanda msaidia aje yenyewe kama mimi niko na pesa kidogo. Umuachie bila ama utalipa yako? Kama ndakuwa kidogo mimi ndalipa yangu, yo ingine, atajipanga. Lakini si niwe umemuita? Sijakataa, lakini sasa mimi nikampeleka hapa yenyewe. Bei inatosheana. Sia tunampeleka penye itoshi. Ye mwina ndaka expensive ama mimi. Mambo? Poa. Jina? Naitwa Mary. Mary, ukipelekwa na boy date, alafu realize ana pesa ya kutosha, utadu? Ntamuacha. Ntamuacha. Unamtoka? E, namtoka. E. Diana, ukipelekwa date na mwanaume, alafu realize ana pesa ya kutosha, utafanya? We, tricky. Hey, mi enye kaa sina eni neza mtoka tu. Alafu, after usha kula? Hey, sasa nitatutadu, sina do, maybe ana. Sasa itabidi amejisort tu. So, unamuachanisha hapo? Ami itabidi tu, siko ubaya. Itabidi tu nimemuacha hapo. Liko budget yako, utafanya aje? Sini naacha nae. Huh? Naacha nae. Like, unamuachanisha hapo? Hapana, si unameka na understand? Kwa hiyo haiwezekani. Cheza na budget yako. Yeah, lazima. Julius, ukipeleka dem date alafu aitishe vitu zaidi ya hiyo budget yako, utafanya aje? Yeah, kama niko na pesa nitabaya kitu smart, kama kuna pia ni sawa. Yeah. So kama hakuna utamwachanisha? Sikumwachanisha, namwambia hakuna turudi. Yeah. Unamwambia budget yako ifiki. Yeah, ifiki hapo. See next time.